to Sasan from Yabo. How are you, Lee? Unajua sasa, ate tam tam tam, tam tam tam. Unataka mkewe abaye, ini Mungu atapeana. Sasa unajua, soksi ukamupa ni wake, akamufisha. Oh yeah. Nae Uhuru Kenyatta, ukamupa ni wake, oh yeah. Magi magi. Nae Kalonzo Musyoka, oh yeah. Hatujui. Hey DJ mome mupani wake na banane woye size 8. Hey, na mimi wageromo woye mwadhani umenikubuka woye. Umenikubuka. Umenikubuka, ukanipatia wagu, size 1. Hey, dada yagu. Iyo, tu yagu. Ate Jesu ne more idi. Ate wapurisi yake. Yesu ni mushugaji. Haleluya. Wako doze yake. Amen. Amen. Dugu yagu. Dada yagu. Haleluya. Haleluya. Nakushukuru sana Kwa nini? Asante sana Kwa nini dada yagu? Aki umeniokolea Nimekuokolea kiaje? Kwa kunioa. Kweli? Unajua? Kweli? Nimekuwa sigo kule nje. Ndio. Miaka 35 Nango hakuna salimu moja asainifugia jicho Goja kidogo. Ndio. Umesema miaka gapi? 35 Enyewe kweli dada yaku nilikutoa kwa gori. Kuridai. Dugu yagu. Dada yaku. Nasikia kulipa saika. Hapana. Ninaonyeswa. Unaonyeswa nini? Sitarudi kuwa sigo. Oye, sitarudi kuwa sigo. Ewa, sitarudi kuwa sigo. Mwadhani, sitarudi kuwa sigo. Karibu nitoe kikusha. Kama kiesha chogo. Kwa sababu ya kuseka. Sasa nimeoneka niwa. Haleluya, nimeoneka niwa. Hata kama ni wanjibi. Ndio dada. Hata kama huna kakitu. Ai, mwanaume ni sauti. Haya, sura washi ya Facebook. Dada yagu. Dugu yagu. Sasa unajua mimi nilikupeleka honeymoon. Ndio ulinipeleka honeymoon pale Central Park. Sasa dada yagu. Ndio. Kwa nini kunisomea mbele ya watu? Pole sana, ni vile niko ndani ya roho. Dada yagu. Nakwambia hiyo ni roho mbaya. Hapana hiyo sio roho mbaya. Ndio. Ni vile napenda kuongea vile ilivyo kama kale gacharika na ibaga. Kagani? Kale kana itaguo Johannes Legend. Unasema John Legend? Johanna Legend. Kweli?
Eh, the difference is the same kwa sababu sote zinaasa na jo. Eko yako. Dio. Unajua kuna kasida. Kagani. Kadogo. Kaseme. Ate love your calves, adore your edges. Si dio hivyo. Sasa dada yangu. Dio. Unajua kitu inaitwa calves. Wewe, haunaga. Dadaku. Dio. Nakwambia hivi, kwa roho. Dio. Wewe, eh. Ni mkavu. Hauna, kavsi. Dugu yangu. Dio. Kiutaraba kaisaka. Kuridai. Hale. Ruya. Wasa nikwambia ni misio kukodeana. Ni nini? Ni kuubwa fisuri. Kira nyama hujua mahali pake. Yeri boy. Hare. Eruya. Hata kama sionekana gina ije. Ndio. Nimenonea Dani.